Hello. Hello. Halo. Mambo. Hey. Jirani, kwani muriishiwa na mafuta ya kujipaka? Muriishiwa na mafuta ya kujipaka? Kwa sababu bwana, jana jirani nilisikia baby, baby ipake mate. Yesu! Paka mate, baby, paka mate. Jana nilisikia hapo kwenu mukiabiana baby paka mate. Allah, Allah, Allah. Nikashindwa, jirani ameishiwa na mafuta ya kujipaka.